Serikali hii ya UDA, mtu asiwadanganye, wacha niwaambie, mupende msipende. Hii serikali watu walichagua ni watu wa mlima. Hii serikali watu walichagua ni watu wa Gatundu North. Na msidanganywe na mtu mpige kelele saa hii. Ile kura mliweka kwa William Ruto, hii ndio wakati ya kufuna. Hii soko ijengwe, barabara ijengwe, hospitali ijengwe, colleges ijengwe, tukutane 2027. Alafu sasa mfanye kule kuseme alifanya hii, alisema alifanya hii, alifanya hii. Kama hakufanya sasa msema hakufanya hii, sasa muongee hapo. Lakini sasa hii mtu anakudanganya ati upinge serikali yenye wewe ulichagua, ulipanga laini saa 12. Mimi nataka niwaombe watu wa Gatundu North, huyu Kororia na mimi na wengine tutafanya kazi Kenya hii, tutafanya kazi penye inawezekana. Ikifika 2027 tulete report form wapi? Kwa kiwanja. Alafu tuseme sasa huyu alifanya, huyu hakufanya. Ule alifanya, hakufanya namna gani? Mimi waulize. Hata mkinipenda mtanipeleka kweli? Si kitu utapeleka ni maendeleo. So mimi nilikuwa naambia wale vijana nimetoka pale kwa soko, wewe ukosana na bibi yako, utakuwa umekosanisha hii soko mzima. Tulikosana na bibi yangu na tumesema watoto 10, watoto watalala njaa kwa sababu ati tumekosana na mama. So nyinyi mjipange bwana. William akikuja hapa karibishe, hii serikali ni yenu, mwambie sasa bosi, umejenga soko, umejenga hii barabara. Sasa tunataka college, tunataka hii, tunataka hii, tunataka hii. 2027 scorecard ndio itaongea. Si ni kweli? Ama ni uongo? Si ni ukweli? So mtu asikudanganya tutupingane hapa, tufanye nini? Huyu Kororia alichaguliwa na independent. Si ni kweli? Tulikuwa na candidate wa UDA hapa. Lakini kakatujenga mpaka kakachaguliwa. Lakini vile alichaguliwa tu alikuwa kwa serikali ndani. Mpaka hata anashinda wale wa UDA. So unaona hapo na hesabu ya 3. Unajua historia ya Gatundu North, nilikuwa na mjumbe 2013 tulichaguliwa na mara ya kwanza. Mkafungusa 2017. Wakuja tukachaguliwa na mwingine 2022. Mkafungusa mkaleta nani? Kororia. Nataka niwaombe, kabla uchague MCA, kabla uchague mjumbe, kabla uchague governor, usiangalie urembo, usiangalie urefu, usiangalie nini, angalia kwanza roho yake kama ni safi. Sawa sawa? Huyu mjumbe wenu naweza kuhakikishia roho yake ni safi kabisa. Huyu roho yake ni roho. Unajua, hata niambie nyinyi, unaweza toa engine ya Probox uweke kwa V8? Unaweza toa engine ya hiyo Dosa uweke kwa Mercedes? Hakuna. Unaweza badilisha tabia ya mtu kama ni mkora, kama ni nini, kama ni nini, lakini huwezi badilisha roho ya mtu. Tunakubaliana? So huyu kwanza mimi naomba second term. Mtakuwa second term. Unaona mimi sahi, si ni tabia yangu ya 3. Leo nimefanya kazi Kapseret. Kuja huko utembee. Na Kapseret unajua mnafikiria ni mashambani, ni town. Kama unajua Langas. Na watu wananipigia kura 100% watu wa hapa wenye tuko naye huko. Unasikia? Kwa sababu ya kazi. Hawanichagui kwa sababu atisudi wanaweka. Hata siku moja mzee rafiki yangu Raila alikuja. Akajaribu kusema, "Haya chagua huyu, chagua huyu." Wale watu wa kwake wakamwambia, "Lakini ya mjumbe waachana huyu jamaa." Kwa sababu ya nini? Kufanya kazi. Na ndio mimi nataka niwaombe. Leo mimi nikitangaza gavana kule Uasin Gishu, uliza uambiwe. Nikitangaza gavana pale asubuhi na mapema, kwa sababu anajua mimi mtu wa kufanya kazi. Na nikaambia huyu Kororia, usidanganywe na mtu, fanyia wananchi wa Gatundu North kazi. Sawa sawa? Wangapi wanaunga wanasema tufanye kazi kwanza, siasa baadaye. Wamama soko mmefurahi? Sasa wewe Kororia uliniambia ati nikikuja hapa sijui lazima niwache sijui nini. Sasa unaniweka kwa mtego. Unajua huyu sasa anataka kunifananisha na boss. Mimi ni mdogo. Hiyo ndio jina Kororia. Sorry. Kutoa. Unaona mimi nimetoka kwa kitu. Ndio bora. Sasa anataka kunikono.